Kuja ambapo mwandishi wetu Stephen Leto pia amekuwa akifuatilia uchaguzi mdogo unaoendelea katika eneo bunge hilo. Stephen, hadi sasa kuna nini na nini ambacho kimefanyika? Swale, kwanza kabisa ukipita kwenye barabara utasikia manunguniko kwamba watu kutoka eneo ya UK ama ukipenda United Kisumu hawangamui lugha ya Kiswahili, lakini Crispin Otieno hapo kutoka Bonchari ametafuna lugha kweli kweli, na hilo ni kuambia tu wale ambao wana manunguniko kwamba hawawezi, basi wazungumze naye Crispin. Lakini hapa niliko Swale Juja, hali ya ama shughuli ya kupiga kura inaendelea, na hali ilivyo bado ipo tu jinsi ilivyo, manake wale ambao wamejitokeza kupiga kura ya siku ya leo ni idadi ya chini ikilinganishwa na mwaka wa 2017, lakini bado tunasubiri, manake baadaye tutaweza kupata idadi kamili na asilimia kamili ya wale wote ambao wameshiriki katika kura ya eneo bunge la Juja. Na hapa tuliko ni kituo cha kupigia kura cha afisi ya chifu ya Theta, ambako shughuli bado inaendelea, idadi ikiwa ya chini lakini shughuli inaendelea. Maafisa wa usalama wameendelea kushika doria, huku wakuu wa usalama wakisema kwamba hawataruhusu viongozi mbalimbali ama wabunge wa mirengo tofauti kufika katika vituo vya kupigia kura, wakisema kwamba wao ndio huleta prukushani ndani ya vituo vya kupigia kura na kusambaratisha shughuli nzima. Na ndiposa hii leo unaona ni kwamba viongozi hawajaruhusiwa kuingia katika vituo vya kupigia kura. Majenti wa IBC wametuelezea kwamba ifikapo saa 11 jioni basi vituo vyote vitafungwa na hesabu za kura zitaanza katika safari ya kumtafuta atakayemrithi mwenda zake Francis Waititu ama ukipenda Wakape. Na mjane wake Waititu ameweza kupiga kura, yule pia wa chama chake mbunge wa Gatundu Kusini ameweza kupiga kura, wale wagombea huru pia wameweza kupiga kura, ila tu mgombea huru mmoja aliweza kufika katika kituo hiki cha kupigia kura na kupata kwamba hakuja na kitambulisho cha kupigia kura na hakuweza kupiga kura yake. Kwa hivyo tunazidi tu kushika doria na sisi kuona tu ni vipi shughuli hii itazidi wakati wa alasiri, na mbivu na mbichi itakavyopatikana jioni, basi tutawaelezea ni nani ndiye mbunge mpya wa eneo bunge la Juja na ni nani atakayehudumu kwa miezi 14 hivi baada ya mwenda zake Francis Waititu kuaga dunia.